Yume? Kwa mtu mmea weta wa Kavyu. Kavyu asia itwa kateki. Kateki ye mwea. Iwe mwea. Kavyu asia itwa kateki. Na Kavyu ako na maweo maingi. I office our agriculture tene. Na yu abu au ngamwe mwea. Kana aditaje ya. Amwa kuinga ngombe. Kuinga ngombe. Isi asoko. Isi asoko. Kabungwa inga ngombe. Na yu. Kumba mi ofisa wa anema. Agriculture. Oh, no, we are related. Na no, umono. Ngombe no party agriculture. Na no inga. Kabungu ne umba zia ngombe naroko waka zieta tika. Aya. Ako mjema? Naroko. Aingete. Mbaka dega. Baka ika koma ana na kibanga na ndokule we mundu. Mundu inga ngombe. Aka inga na numa jana kuwa kaete mwingi. Umeje na kunga lisa na ku. Ndise kana ne ngombe ono yesia o yesia ndu. Katika rakati na ya kuinga. Tondwe vitwe. Aka yu ate kuinga. Ayedo ayinga. Ba ngombe. Nani uingite? Ata yu? Na ingite biola mpaka imu ya mwako kebubu. Ato kia ngombe we. Kasa siya weka? Pii. Mita nuk, mita. Nuk, mita. Wewe. Kuna. Na ya weka? Ipai kwa otona, ona asembeta na uke toko kuno kakuka. Na kia tero, na kila ngombe. Na kila ngombe, tika njile mbude. Mbude na mie. Ota mie na lakini, wenu mnyene, wenu mnyene. Tukato. Bila Maimara nizi. Janenda nesi, ndana kwa jitubesa anoza mukama umalo. Oh, amu maje uti. Tubesa kwa jitaya mendi. Kwa Kavyu nituna umye. Na oza mukamu ya. Kananda kakonyera. Manena kukumia. Kwa jitwa anatoa niali taji ya. Yuna anatoa yu kibetiki. Maika ana. Anozi ya kibeti yu kiku. Ito wakasegu. Nini na rani ya ditaya? Na rani ya ditaya, yu kibeti chake cha mwithi ya jika ngombe. Yuhi ya uwa. Yuhi meimu. Anozi ya kikoku mayasia. Yuhi mayasia. Mayasia anachoke imu ana. Ya mbea kiema kayera haka sebu. Kavyu. Nagasebu. Nagasebu. Na kwenye lao na mbezi yenge inga ngombe. Mbothi utila mwela ya sindikali umanewe na ana opisa. Kasebu dama ndai kia, niwe uwe alakini ndai kia. Wazirakali ukuinga ngombe. Nana kuu, lakini tia kuu. Nono Kavyu ena 77. Miaka 77? Atieta mukane tatu. Kuu muka ena 74. 74. Kaka gwanyira. Mbodi sumi. Nono kulikana. Kuna mbio zanya, nono Kavyu. Nama na swimi nye nguwa. Lene mwono nana oli kanjake tia nguvuto. Iye. Kavyu anaumize zionde. Anaumize zionde na ukuna ambia. Amyo kwa zionde? Zionde baka anda wea. Kwa wadu? Kwa inaye madu, wamana anambia amu dena. No, wena muka? No, wena muka. Kavyu anda. Fangu, ini kiamu angkida ambia. Ini seminggu ni kau muda muda. Kanga si kakak kuang kai. Anak ini rasio tempat bakar kakak ni ni kagai kajiran. Kanga si kakak kuang dulu ni kau sini kena nanti saja. Kasi pun agak ligeran nak misi. Tera. You
gazebu we. Kavyu we. No na bigiye bandu. Nese bouncing council. Bouncing council. Ziaziana. Ziaziana. Kuwa ziana. Ni kwera ne na muze nge. Neli kila wa ukati uko kakuna kwa na utene ukati gumela. Gumela. Kaviana na kana kali ka. Agana we. Asewu. Kwena ngunga. Ndiye ziana go slide. Eh. Ndiye bega ya wene. Eh na bega go ligela. Temotongine. Eh. Ndiye na ya tsa. Ya tsa ke to gota kilomita. Kama ngunga go ya wa. Waka sebu ya nasa kuwa ya kito kutu yeno ya kutiyoka. Kutiyoka. Ni matone tera. Lazu ya kutiyoka. Kabiyo na zi na keli. Nila ngunga ne. Nila ngunga. Na nile ya tsa. Nga kuwa ni elumeta nile kutiyoka kutiyoka. Kabiyo na wewe. Ngunga embeta siya. Ewa mse. Unafanya nini unasema ni. Asema munga, nataka kuingia kwa ngiza. Ngapi? Kuingia kwa pipe. Sio pipe. Anewa isilingi biyalame ongoetano. Aumia. Aumia. Abialisa. Aligazi. Ya. Ito tunai wakeli. Ito tunai wakeli. Matiko mabani wa wakeli. Mao. Maka biyo. Wakele wewa. Woyongi. Wigiwara. Kuna jama choki enda achuma kimwe. Wigiwara. Ye. Wigiwara. Eze anali kilo na kanaza. Ye. Maima ambe yaba wali kula. Maima ambe yaba wali kula. Mama naona zia ndo direction. Lela mkia kuwe, ayo nami kukuwe. Ndai maimenda. Niko nilele magana? Halo ukie. Niki ya kwa maliko ya Tuesday. Nali muona mmiwa? He? Obo. Mnola ila mku mire mbalusi mkaza ni aje. Mkai! Ne gua wa zui di mo ke re oi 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 le go re le magana e lo go re le ze di liga da ne ze ki ga ki ze ra spinti ka bia na ba nga be ki na mo go e ka lela ki motwa ene jo motwa ene jo ga mola ana go ne di go kona zi lo ze ki enda zigzag Alamana ati ya manona okona maika.